Asante. Mwingine. Asante mwingine. Mwingine asante ndivyo. Picha iko sawa. Peleka background ya muziki kidogo tu chini ya maji. Sawa sawa. Mama Njoroge karibia kidogo nimekuona. Picha. Asante ndivyo. Au unaangalia kamera una smile unasema arusi tunayo. Thank you so much. Thank you so much. And then the doctor. Thank you so much my family and Mr. Njoroge inaendelea na kukuja. Mungu awabariki na watende mema. Thank you so much mama na kuona sababu kubwa. Unasema hiyo familia isije kukosa kitu ya kukula. Thank you. Hapo tukalaye hadi hapurugira. God bless you all you. Ah, you got to be a little bit. I'm gonna go to the bottom of the
Thank you for your kindness and goodness. Thank you, Lord, for your grace. Lord, for your kindness, Mr. John. Na kuja mapema. Sasa hivi mimi nafanya na chelewa chelewa. Oh, kuna tano. Aya. Ndio hiyo. Nakata ni moto kidogo. Enda weka moto yote. Hii siku ya jehia leo ikuwe sawa. Yes. Sasa kipi na nikuraje? Ndio. Ni leo jehia ameamua leo. Ndio. Ile mapenzi kwa ya miaka ya nyuma. Ndio. Aonyeshe mama leo. Anajua kwenda kununua baraka kwa wazazi. Alienda akanunua dia akajua. Wacha nirinio hii kitu. Alafu wacha nionyeshe hii butu yangu ajezeka. Bado yeye ni yule ninatambua mwanzo na paka mwisho. Bado ni minji minji. Ndio hiyo. Hiyo yenye umesema nyumba. Mimi kitu imenifurahisha baba Msogoro. Ni yake ya kwamba vile utataka watoto yako ama familia yako ikae. Goja goja. Hapo sasa ndipo tuko. Vile utataka watoto yako wakue. Ndio. Fanya hivyo. Wewe kuwa hivyo. Kuwa hivyo. Ndio hiyo. Sasa je, yeye kuna pegwa na pada? Ndio. Kwa watoto yake. Ndio. Hii upendo kumbe hata kuirudiu hivi ni mzuri. Safi sana. Na unajua ni watu wengi tunaogopa, tunaogopa upendo. Ndio. Watu wanaangalia gani upendo wanaenda bio. Ambao wanasema kijana yetu soka pele. Alafu hiyo vitu inafanya hata jamii ya kina Jehia inajivunia kuwa na kijana kama Jehia. Ndio hiyo. Kwa sababu gani? Mtu sio mkora mkora. Ndio. Anaamua kufanya vitu wazi. Ndio, wewe una imagine ni familia kapi wakikuta mtoto wao amelala kwa mtaro wanapigana masimu. Hata alikunywa sijui akafanya kitu stress ama ni raha. Jehia ni kijana ya Yesu. Yes. Kitu sasa inanifurahisha leo. Yes. Leo nataka kufurahi. Sema kufurahi. Kufurahi. Na kufurahi kwako. Ndio. Unajua ile furaha niko nayo rohoni. Ndio. Ni paka niitoe ije kama Jehia. Tuione. Tuione. Eh. Kwa sababu leo kuna kitu nimekuwa nikiona. Leo mama mkwe wa Jehia. Ndio. Kuna maombi anaomba. Ndio. Na anasema Mungu weka hiki kijana siku nyingi. Siku mingi. Mungu bariki huyu kijana. Yeah. Na unajua akiomba maombi 10. Ndio. Maombi 2 ni lazima ikutane na wewe. Lazima iki hapo. Makofi. Makofi. Wala tu makofi tu. Safi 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 safi. Hawa ni vijana wetu. Vijana wa mtaa. Wanakatika. Mungu awabariki sana. Mungu atende mema. Ah kabisa. Ndio wani. Yeah kumagwe kaina siti hati. Wewe ni makofi ya mtaa bana. Kwanza sio nishukuru mama elimu sana kwa ile kazi nzuri umefanya. Na pia umefanya kazi kubwa na Mungu akubariki. Na pia hata kama ungefanya hiyo kazi na huyu msee aseme hapana, kazi haingefaulu. Kwa hivyo hata wewe nasema ni asanti kwa kuweza kukubali yale ambayo ulielezwa na mama elimu. Mkakaa chini nyote mkakubaliana ya kwamba ni lazima mtekeleze jambo hili. Thank you.
So if this is a friend, family member, who's MC, can I... Waimbe, wadance, twende, twende. Apo sasa, apo sasa. Apo, moja moja. Apo. MC, MC. Sema, sema yo. Apo sasa. Kwa majina naitwa Margaret Simiyu.
ni mkatoliki, ni mshiriki wa kituo cha St. John's Sibanga. So mbele yenu ni wageni kutoka vituo vingine. So nitawapa na wafasi mwajue, ndiposa tawaalika maharusi waache mbele. Karibuni. Mungu ni mwema na kila wakati. Harusi tunayo hatuna? Tunayo. Keki nayo tunayo hatuna? Tunayo. Kwa majina ni Christina wewe. Teresa Sinyereri, karibuni harusi wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Mimi naitwa Judith Kibiwot, natoka kituo cha Kachibora, St. John's Baptist Kachibora, Kachibora Parish. Mungu ni mwema kila wakati. Na ni mwema na tukosa tuko hapa. Majina yangu ni Lucy Njeri Gitei, kutoka Suwebra Parish, kituo ni St. Teresa's. Tumsifu Yesu Kristu. Milele amina. Kwa majina, Osge Joyce, kutoka St. Ignatius, Kapkarwa, Suwerwa Parish. Wakati wote, maybe unaposafiri na ugonjwa unaelekea, itakuelekeza ni wapi katika maisha. Second, wache iwe dictionary katika maisha yenu. Dictionary ni kitabu ambacho watu wanalifaa, na sana maneno makubwa uweze kuyafahamu. Wache neno la Mungu iwe dictionary katika familia. Pole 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 pole, huyo ni wako na hakuna mwingine. Nijakuona ko. Pole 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 pole, siku ni yenu tafadhali. Hapo mki wanajaribu kuongeleshana pole pole. Mpia tafadhali. Hapo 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 bado huyo nijakuona ko. Anamjua. Tafadhali wacha tu, wacha ishe. Hiyo ni ishara tu, walikuwa wanajaribu kuwaonyesha. Anapompelekea chakula kwa mesa, unahakikisha kwamba umefunga leso, ishara ya heshima, ishara ya mama mtiivu, ishara ya mama ambaye anajua kuweka mzee wake jinsi ipasavyo. Anataka bibi harusi akashike, alafu atuonyeshe jinsi atakavyofanyia bwana harusi.
Bado, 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 bado. DJ, DJ, shikilia. Bwana harusi anauza maisha yako uweze kunausha mume wako kwa heshima na upendo. Anajua cha kufanya. Mume wake akinawisha yeye lazima atumie chawe kama watu ambao wanamjua Mungu. Usafi mbele. Ukitembea kwenda kufanya biashara yako, kama mwingine atakuja kukusimamisha kwa njia, unakumbuka hii moto ilikuwa ina choma mapepo ambayo inakuja kuingia katikati ya ndoa yenu. Tafadhali wasimamizi mwasaidie. Makofi kwa bibi harusi. Hiyo ni ishara ya mwanga na kila utadumu katika maombi na kukemea shetani katika njia zote ambazo atakujia. Tunashukuru bibi harusi. Ni upendo katika familia hiyo, wazazi, bibi harusi na familia yao. Wanaonyesha upendo na watoto pia wanafurahia kuona huo upendo wao. Ni kuvumilia na kuendelea kumtegemea Mungu. Kuna wakati utasikia ni sukari, vile tumeongeza sukari katika chakula. Endelea kuweka sukari katika ndoa yako. Kuna wakati itakuwa kama baking powder, ina uchungu, unasikia umefura ama mwenzako. Endelea kuweka jinsi ulivyotuandalia katika hii chakula. Jehova Mungu, tunakuomba ukaibariki. Wacha tukiitumia hiyo ya kusaidia miili yetu katika jina la Yesu Kristo. Tumeomba na kushukuru. Amina. Wazazi hawa ndio wanaonyesha jinsi ya kukata keki. Kwa hiyo maharusi wanakata keki. Nina harusi wanapata keki, wanaonyesha upendo. Wameshika wakiwa wawili tafadhali. Tumesema mtu watatu asipatikane. Wameshika keki wanakata. Kwa mama woye, uko wapi? Vigelegele tafadhali. Tafadhali vigelegele. Hiyo ni nyumba ya upendo. Watakuwa kufanya kazi kwa pamoja, kusaidiana. Wacha tuone atakuwa akimlisha chakula kidogo ama atakuwa akimpea chakula ya kutosha ashibe. Anatuambia atakuwa akimpa kismile. Ni hapo. Hapo. Anamwambia akubali. Kule. Ai. Hiyo ni furaha na upendo. Pole. Asante sana. Makofi tafadhali. Anampanguza. Akikula chakula ikimwagika atakuwa akimwangalia vizuri. Kwa hivyo ni wakati wa bwana harusi kuweza kulisha mpenzi wake. Pole, kila siku atakuwa akikulisha hivyo. Hakuna siku ambayo wewe mwenyewe utajilisha. Makofi kwa bwana harusi. Asante sana. Wasimamizi tafadhali muwaonyeshe. Tafadhali. Alize. Tuwane. Tafadhali mtoe wale wengine. Hapo makofi kwa wewe. Baada ya kula lazima kuwe na kinywaji ya kuweza kuteremsha hiyo chakula ili iweze kuwa sawasawa. Hapo. Wacha tuone bado ana upendo. Asante sana, asante. Atakuwa wakimpatia chakula cha kutosha wale mpaka washibe. Kwa hivyo tunashukuru. Na hata kunywesha baba wa kiroho
maji ya kuweza kuteremsha chakula. Baba wa kiroho na kuomba kila wakati uweze kulea hii familia, ulee bwana harusi ili iweze kuwa familia ya upendo. Ni wakati wa bibi harusi kulisha mama wa kiroho. Asante sana kwa kuweza kumlisha kila wakati, muweze kuwapenda ya kuweza kuwafatisha. Tunashukuru wazazi kwa kuweza kulea bwana na wale hawakuweza kufika mahali hapa. Makofi kwa bwana harusi tafadhali. Makofi. Familia bibi harusi, wazazi ni watu wa maana sana. Tumeona baraka za bwana na bibi harusi kupitia kwa wazazi. Wazazi, Mungu awabariki kwa kutenda matendo mema, kwa kuweza kuona wewe kupitia watoto wenu. Mungu aendelee kuwalinda kwa kazi njema mliofanya. Wazazi wa bibi harusi, ni wazazi wa bibi harusi nyumbani waweze kusherehekea na wale ambao kupata nafasi ya kufika. Hongera bwana na bibi harusi kwa kazi nzuri ambayo mmefanya kwa ajili ya wazazi. Bariki sana. Sawa, asante sana. Oh,
Thank you.
Asa tuachiana na fasi tafadhali. Asa katupata na fasi. Yes. Asante. Haya, thank you so much. Wish you
kulia mwisho mzee. Fana jinsi ilivyo fana. Kwa hivyo Mungu awabariki sana, na wakati mtakapokuwa mkirudi, mrudi kwa usalama. Mwisho kabisa, ningependa kusema hata kanisa pia naye imecheza mchezo mkubwa sana. Padha wametuwakilisha, wametupea neno, na tukapewa changamoto ya kwamba tusikule keki na watu wamekula, lakini si neno, wacha tutajipanga. Hata yangu naye iko karibu tu, naenda kujipanga sasa. Kwa hivyo tunasema ni asanti, na Mungu awabariki sana kila mmoja mahali alitoka aweze kurudi salama. Asanteni. Simame wote tuombe. Niomba tusimame wote. Tunataka kumshukuru Mwenyezi Mungu, siku imekuwa siku ya baraka na tumepata baraka nyingi. Tunawatakia kila laheri wote ambao watakaokuwa wanasafiri, na hata wale ambao watabaki hapa tuwatakia kila la heri. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitie katika kushawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Mungu Baba Mwenyezi, tumekuja mbele yako. Tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo na kwa ajili ya mambo mengi ambayo umetujalia sisi kama familia yako. Tunakushukuru kwa ajili ya mchana wote, kuanzia asubuhi umetulinda na umekuwa pamoja na sisi. Umekuwa Mungu wetu kuanzia mwanzo mpaka wakati huu tunapoendelea kufikia katika tamati. Tunakuomba baraka zako na wema wako uzidi kuwa na sisi. Tunaombea hii familia ambao siku ya leo wamefunga ndoa, watoto wao na marafiki zao. Tunaombea hata wale ambao wamesaidia katika mambo yote, ndiposa tuweze kuwa na mchana ambao tunafurahia. Tunaombea hata kanisa, makanisa yote ambao wameshiriki katika ibada, ambao wametufanya tuwe na baraka. Tunaombea hata watu wote ambao wamefanya kazi katika hii familia. Tunaomba tutakapokuwa tunatoka katika hii familia, basi uendelee kuwalinda na uendelee kukaa na wao. Nasi ambao tutakuwa tunatasafiri, Mungu, tunaomba na baraka zako na neema zako.
Tunaomba hayo yote kwa ajili ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Asante sana, Mungu awabariki. Namshukuru sana, naitwa Ruben, MC Ruben Favor, nimetoka Thika. Na zaidi ya yote nampenda Mungu. Thank you so much for giving me this chance. Na thank you watu wa kupika, cameraman, wa kila mtu wa DJ wetu, na washukuru kwa kazi nzuri. And above all, nashukuru Mr. Njenya kwa kunipatia kazi MC. Mungu awabariki na kutende mema. Nimeshapatikana na yule mume kwa mapenzi shani enzi. Bambola, you're the one love. Oh, oh.